kaungwa na nani? Yesu. Na Mungu. Kwa sababu Mungu wetu ni mmoja. Pole pole. Nataka tuweke twende vizuri. Yes. Yesu ndio Mungu. Yesu ni mmoja, ni Mungu, ni Mungu mmoja. Yesu ameumba. Yes, ameumba. Ameumba watu wote. Enough kila chochote tu. Kila kitu tunaona. Yes. Kimeumbwa na Yesu. Yes. Hata Mariamu ameumbwa na Yesu. Yes, aliumbwa na yeye. Asante. Mariamu akabeba mimba ya Yesu. Yes, miezi 9 kweli. Asante. Na Mariamu Mungu wake ni nani? Mariamu Mungu wake ni Yesu. Asante. Kwa hiyo Mariamu akabeba mimba ya Mungu wake. Ni kweli kabisa. Sijui nieleze namna gani. Vile unajua? Sijui nieleze namna gani kwa sababu hii ni siri kubwa sana ya kwamba Mungu alikuwa binadamu. Labda maelezo yangu huenda ya ka fall short vile ninafaa kueleza, lakini hilo swali ya kwamba Mariamu alibeba Mungu ni kweli, hata lilikuwa ni hoja ambalo lilijadiliwa sana kwa wakati Ukristo ulianza. Ilikuwa ni hoja kubwa sana. Sijui nieleze namna gani, lakini nitasema ni kweli. Sawa. Akambeba. Kwa hiyo Mariam akambeba Mungu wake kwa tumbo. Akamzaa. Yes. Kuna njia mbili zinazopita kinyesi. Mungu akapitia katika ile njia. Akazaliwa na nani? Alizaliwa kama binadamu. Akazaliwa na nani? Na Mariam. Ambaye kwamba Mariam ni mja wa nani? Wa Mungu. Mungu gani? Mungu ambaye Mungu wa ukweli. Mungu wa ukweli ndio gani? Ambaye amejidhihirisha kama Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Huyo Mungu wa ukweli anaitwa nani? Anaitwa Yehova. Yehova. Yes. Kwa hiyo huyo ndio Mungu wa ukweli. Yes. Hao wengine ni wa uongo. Sasa mimi sitakwambia hivyo, lakini mimi yale najua Yehova, Yahweh mwenye alijifunua kwa Musa akasema hilo ndilo jina langu, ndiye amejidhibitisha kwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwenye Luka ukianzia mstari wa 22 Yesu alishikwa akatahiriwa. Yes, alitahiriwa ni kweli. Na Yesu ndio Mungu. Yes. Mungu akafanya nini? Akatahirishwa. Sante.